Hali na magani watazamaji wa Kauleni TV YouTube. Nina jeshi hapa vijana, nitaka kusikiliza maoni yao kuhusiana na mechi ya jana Harambee Stars kupoteza 4-1 kwa Cameroon. Jina? Jina ni Masi Gladys. Masi Gladys, unafanya nini Nairobi? Mimi ni mwanafunzi na pia mtangazaji. Aha. Mimi ni MC Gatanga. Mhm. Gatanga mwenyewe. Na mimi ni ite kijana mweupe, Yodri Cortez, mwana digitali, graphics hapa na pale. Huu ni weupe ama ni wekundu? Hii si manjano, nyeupe ni hii. Hii ndio nyeupe. Aje mchoma. Kwa kwa ujirangi hapo. Hii ni nyeupe ni hii. Mimi ni mweupe. Unasema maji ya kunde. Basi maji. Na wewe? Kwa majina naitwa Joyce, mimi ni mwanafunzi. Ehe. Monica Wamboi, mtangazaji mtarajiwa. Aha. Sitasema sana mimi. Nitaomba hawa wazungumze. Nitaanza na Gatanga, alafu nije kwa mwanadada, alafu tuendelee. 4-1. Na tumecheza Cameroon, Jumatatu tunacheza mechi ya pili. Naam. Dhidi ya Uganda. Nani? Dhidi ya Cameroon huko huko Uganda. Marudiano. Labda utatueleza matarajio yako baadaye kuhusiana na mechi ya Jumatatu, lakini jana unafikiri shida ilikuwa wapi? Shida ni ile ile ambayo kama ilikuwa naizungumzia hapo awali kwamba uongozi wa soka hapa nchini Kenya, kuna shida moja tunasamani kama nitakuwa nimekwaza mtu ya ubaguzi. Na nao kuna kama mchezo unafanyika kwa sababu vipaji hapa Kenya ni vingi sana. Tunaangalia kule pwani, vipaji ni vingi kule pwani, Mombasa, Kwale, Kilifi, wa players kama kina kina tuaje ule Nyamawi, Beja Nyamawi na wengine wengi tu. Lakini tunaona lineup ambayo kwamba ilienda kule iliyosafiri kuna kuja dhidi ya Cameroon, wengi sana pale tunaona tu ni kabila moja. Na ukiangalia ngoja mfano lineup unazungumzia ukitaja kama nani tusiandikie mate na wino upo ama vipi jamani, just kwa uwe na ushahidi. Uliona hata bungeni juzi Rigiji walikuja na fani ushahidi kabadi na kanda. Usipayuke tu beba vitabu, hii ni Kauleni TV. Usipayuke tu, nina ushahidi hapa. Nikiangalia hapa naona goalkeeper anaitwa Otieno Patrick Matasi. Alafu kuna Ieno Otieno, alafu na Matasi, kuna Omondi, alafu kuna Omija, Anyembo, alafu kuna Owino, alafu kuna Olunga, Ochieng, Ouma, alafu Odada. Hey, sasa ukiangalia shida nini? Shida hapo nini? Ama utaki sasa ukiangalia kabisa unapata kwamba hawa wote au kijana mmoja naona ni kama atakizo. Unaweza ukawa unaitwa Oguda lakini wewe ni mpwani. Haiwezekani bwana. Oguda mbali wapi? Ndio, kuna wapi? Okay, iko. So shida iko wapi? Iko Abraham Oguda. Iko kweli, lakini hawa player kwa uhalisia tukiangalia wote ni kabila moja. Uone kama ni taifa, sio ni kama ni taifa. Naona kama ni timu. Nasema nilichapisha kwenye Facebook nikasema Kisumu United. Lakini sasa hapo utalaumu vipi shirikisho? Si ni kocha anapanga kikosi? FKF inaingilia wapi? Lakini na mimi nashuku kocha nashuku kuna kamchezo fulani kanafanyika. Kwa hiyo una ushahidi? Sina lakini nashuku kuna kamchezo kanafanyika. Si kocha peke yake kwa sababu kule kwa wenzetu tunaona kama ni England ama ni wanatuma maskout wao kwenda kuzuru vilabu, wanaangalia kama ni Manchester, kama ni Southampton, wanaangalia player wale wakali wakali. Ukiangalia kikosi cha Uingereza utaona kuna player paka wa timu ya Southampton kule chini kabisa. Lakini ukiangalia kikosi hiki chetu sasa wewe shida ni wachezaji kutochukuliwa mpaka vilabu vya chini ama ni majina haya unayataja? Shida ni nini? Hayo majina yamekuja kwa kama kuthibitisha kwamba kuna kazi inafanyika. Lakini wakitafuta players kama Mombasa waende. Wale tungeona kama pale. Bono zungumzii Marisa Beat Lord watu Rukana, wewe ni Mombasa. Ndio mimi na tatizo na Mombasa. Angalia. Wasaambia mtu anavutia mcheza ngoma mvutia kwake. Mvutia kwake. Ndio maana mimi nasema, lakini nazungumzia Kenya kwa ujumla. Kuna Wakamba, kuna kwa hiyo uone sura ya utaifa. Sioni sura ya utaifa. Kuna just shida moja ambayo sisi wa Kenya tunayo. Mm. Utapata kuwa hao hata wenye wako na wenye wanaweza cheza hawajitokezi kwenda kuchezea nchi yetu. Sasa hiyo ndio inafanya unapata wachezaji wametoka kwa either kabila moja ama sehemu moja. Na hii Kenya tunajua, kwa mfano ukizungumzia riadha ni sisi wasinigisho. Ukizungumzia kabumbu tunajua labda ni sisi wa. Yaani kuna vitu watu wanahusishwa navyo, sio? Ndio tunachokisema. Kwa mfano ni vigumu kumuona Onyango katika marathon. Ama au sio ndicho tunachokisema? Hivyo ndo nasema sasa. Kwa hiyo
kina Bakari walijitokeza tu waone. Atuoni. Mapatriazi wao walijitokeza. Ni maskauti wanatumwa. Na mwisho nikukosoe. Kama fuatili. Ni mas hakuna player mimi nitatoka eti niseme mimi ni player nataka kucheza. Unasemaje baba? Mimi. Wewe unafikiri shida ilikuwa wapi? Maana uliona mchezo. Nilitazama mchezo. Dakika yote. Mwanzo ulitarajia Kenya itapiga Cameroon. Ugenini. Tuanzie hapo. Kwa ukweli. Kuchapa tumechapa. Kuchapa inabidi tumekubali. Shida nini? Idadi ya mabao. Mama, huyu amelia kikosi. Sio idadi ya mabao. Mimi ambao kitu nitalia ni goalkeeper. The game possession. Oh. Wa Kenya tulikuwa na ile umaarufu ya kucheza. Tulikuwa tunajua shida ya Cameroon iko wapi. Lakini kidogo tunalegeza, tunasahau. Lakini ngoja. Nyinyi mnazungumza mnalia na huyu ni kijana ambaye lazima pia tumnyoshe. Umeona Komoro imepiga Tunisia. Kabisa. Tena Tunisia kiwa nyumbani. Greece imepiga England. Hata mchiona England jana nilishtuka. Sasa mbona mnalia hii ya Kenya Cameroon? Nilikuwa natazama mchezo. Ai, England nyumbani. Mbona Kenya ndio mnaingia vikwazo kiasi? Lakini kumbuka pia kulingana na England na Cameroon mambo tofauti. Tofauti kwa no, ukilinganisha viwango vya mpira Greece huku tarajia itapiga England. Komoro huku tarajia itapiga Tunisia. Mbona Kenya kupigwa na Cameroon? Na wewe mwenyewe umesema ulitarajia Cameroon itapiga Kenya. Ndio nilikuwa nimetarajia tutapigwa. Mm. Lakini sasa kulingana na huu mchezo, mimi nilikuwa nimejua Kenya itashinda. Ala? Kwa nini? They are ball possession, tactics, passes. Wewe uliona mpira? Unasemaje? Mhm. Shida ilikuwa wapi ama unapongeza vijana? Manake timu nyingine yote ingepigwa hata 7. Mimi napongeza wa Kenya wachezaji walijaribu. Na ingekuwa kweli walicheza hapa Kenya ingekuwa aibu kama tungegongwa, lakini kwa ugenini hakuna shida. Na sasa anaibua. Hata ugenini bado ni shida. Anaibua swala maana Jumatatu tutacheza. Sisi ni wenyeji lakini tutachezea Uganda. Swala la viwanja. Ndio viwanja. Kwa hiyo wewe kupigwa huko nje tupigwa hata kama ni 70. Lakini hapa sio anamaanisha sio kwa mbali. Mimi nawapongeza walijaribu. Walijaribu. Ndio walijaribu. Maana labda Uganda wangepigwa 10 sio. Wewe unazungumzaje? Nikizungumza nasema kama vile MC Gatanga anavyosema kuwa mchuano huo ya wachezaji ilikuwa ni kama imelenga kabila moja. Unakubaliana naye? Sisingesema sijasema nakubaliana naye, lakini nataka nimweleze kuwa anafaa kuelewa kuna ile kitu tunaita alikuwa kama venye ulikuwa unasema wakalenji na naaminika juu anapenda kimbia. Kuna ile kabila imeendanishwa na mambo yao kama vile inasemekananga Wakikuyu wanapenda pesa. Lakini kabila zote zinapenda pesa. Wewe ni mchezo gani? Anapena mfano. No. Let's stick to games. Ni sawa. Tusigile kabila. Mm. Juu kiguza mlima kidogo. Unafaa kuelewa kuwa hapo si kila mchezaji anacheza utakayemwona akicheza kwa uwanja akukwalify kuwa mchezaji. Anafaa kupelekwa ati kucheza kwa na mchezo yote. Hapo wanaangalia tactics na what you can do best. Lakini hapo kwa kupigwa manne naweza sema kuwa hawakuwa wamepangwa vizuri. Haya, tumalize hivi. Mbona mmemlalamwa sana goalkeeper Matasi? Na mmemrarua sana kwenye mitandao mpaka alikuwa anasema. Yale mabao yalikuwa rahisi. Wanasema kulingana na mimi, si mechi ya kwanza amefungwa vibao ambavyo watu wanahisi ni vyepesi. Kabisa kama mimi. Juu mabao yalikuwa rahisi hata tukisema defender hayuko. Unaweza kabla hiyo. Lakini kabla Matasa afikiwe jiulize defender alikuwa wapi? Labda kuchanganyikiwa pale nyuma unajua. Kwa hiyo Matasa abebe mzigo. Mpangilio yao. Kwa kiasi fulani. Abebe mzigo kwa sababu ndio mkubwa, anafaa kuwaongoza. Kabisa. Naona? Hapana. Matasi unemlaumu ndio. Na baadhi ya mabao. Wewe ukiona kwa mfano mtu amepiga risasi. Utasimama ama utahepa? Mtahepa. Zile risasi zilikuwa zinatumwa zile. Yes, Matasi ndo kulala sasa huko. Hizo risasi zilipigwa. Haya, tumalize na hii video na record Brenda Kigen. Angekuwa hapa pia angechangia na Atete gani yetu ya marathon. Hata changia atakiwa hapa. Matumaini yako mechi sasa Jumatatu. Tunacheza huko Uganda na haitakuwa na mashabiki.
maana tuliogopa kwamba ukisema mashabiki waje wengi watakuja Waganda kuisupport Cameroon. Yeah. Wanaonana na nini uliona tukulingana na kundi Zimbabwe. Kwenye kundi penye tuko pia tuko nambari 4. Lakini hilo watakuja kwa sababu uhasama tu wa Kenya na Uganda tuko kundi moja na wao. Alafu pili wana uliona walipocheza Zimbabwe na Cameroon alimpenda sana Unana maana mashabiki kwa Maniu. Yeah. Tuna matumaini Jumatatu maana tuna hasira mbaya sana na mkazi. Jumatatu unaje matokeo? Nikibashiri labda tuende sare. Sare kabisa. Mimi natumai Kenya itashinda. Kenya hata kama ni bao moja mradi msingi. Maana tujakaa vizuri kundini. Kenya 2, Uganda 1. Ni Cameroon, tunacheza na Cameroon. Cameroon 1. Cameroon 1. Kenya 2, Cameroon 0. Kenya 2, Cameroon 0. Gatanga, Gatanga msema kweli kama hali bado ni hiyo hiyo ya jana. Sioni. Hali ya jana. Maana kikosi ni kile kile, kiwezi kubadilishwa sasa hivi. Sioni. Kinaweza. Unajua watu ni toka. Kwa Kiingereza kuposee ati you learn from your mistakes. So labda ni learn from jana na kesho. No, hata mimi nasema labda tuende sai. Bona bona wewe natilia shaka uzalendo wako. Ama wewe ni uzalendo. Wewe ni mtu kutoka Comoros. Kile kikosi si cha kitaifa, ni kikosi cha mji fulani. Kwa hiyo ngoja wakiwekwa pale wachezaji watatu wanne kutoka pwani kitakuwa ni cha taifa. Hata pale tukifungwa lakini angalia watu wasema kitakuwa pwani. Pwani peke yake itakuwa pwani. Na mimi sijasema pwani. Lakini wanaangalia merit. Urezi you see kwa mfano rais akiteua baraza lake. Hapa anaweza kazingatia makadi. Anaka ataenda Kikuyuni, angalie mtu aliyofuzu, Masaini aliyefuzu, Ujaluo aliyefuzu. Lakini kwenye timu ya mpira huwezi lazimisha mchezaji kutoka pwani. Hayuko. Lakini nyinyi mnanishukua mimi nimesema kitaifa sisemi pwani peke yake pale pa kwenu. Sasa tulia mfano kama nani? Nani ambaye aliacha nje alistahili kwa? Nani? Ngiriama. Labda anasema Masai aliacha nje. Nani aliacha nje? Atupe mfano. No, angetoa mfano kwamba kuna mchezaji huyu angepewa nafasi. Nani? Hata kama lakini wapo mascout anafanya kazi hiyo bana ongeti ongeenda kule kwa coach kuna mpira. Si mascout ndio amempa coach kikosi na Fulani. Yuta Kisumu United. Wewe umetaja kina Matasi, wewe umetaja kina? Lakini kauli yake ina mashiko kwenye mitandao watu wamezungumzia sana hilo watu wanafaa kuzungumzia hapo na seti ninasema kwa sababu ya pwani pekee lakini kuna shida irekebishwe maana ni timu ya taifa kwa hiyo sote kwa kauli moja vijana wamempiga piga Matasi na imani kwamba Jumatatu atajitutumua zaidi asanteni sana kuchangia na Firat is watching Firat coach anatazama Kauleni TV subscribe and watch tutakuwa tupiga gumzo kama hili maswali mbalimbali na anaweza kuzungumza Brenda hata tu pale hapa anaweza kuzungumza Brenda sasa Brenda naye ukianza kumuuliza maswali kabumba atakwambia si mbaya hapo ulikuwa umepanga naye kuunge mkono wewe umeonaje Jumatatu mechi ya Harambee iko tu sawa sijaiona mtu kutoka sehemu fulani anakimbia sana kushinda mtu kutoka North Rift sama South Rift. Kwa jomba kutoka mwere makuni gani. Kwa hiyo riadha pia wamo. Kwa hiyo tunafurahi sana. Tuacha tuendelee kunywa chai. Na tunaitakia Harambee Stars kila la heri. Na mwachane na Matasi. Kuna mtu anaongea kwa Matasi. Niwapate nyinyi mtakoma. Huyu Gatanga huyu. Ana mambo. Tafadhali Unana. Yeah. Na Unana. Unana pia alifungwa bao la kikumbavu kumbavu. Lakini wewe, mimi sababu bado ni shabiki wa Unana pia.